pamoja na matatizo na majanga na mitihani yote ambayo mwanadamu unaipitia kwenye maisha yako, bado Mungu anakuona, bado Mungu anakuona, na Allah anajua ni kwa nini yale unayapitia. Allah anajua kwa nini. Kuna majanga ambayo yalitusibu miaka 10 iliyopita, leo ndo tunaelewa hikma ya Allah kutupa yale matatizo. Kuna majanga ambayo kuna maisha ambayo Allah alitupitisha yeko miaka 5, 10, 15, 20 huko nyuma, leo ndo tunaelewa hikma ya Mola wetu. Leo ndo kwa sababu ya hili ndio maana Allah alinipitisha kwa lile. Unaelewa hikma ya Allah. Yawezekana yale mazito ambayo unayapitia leo, Allah anakuandaa kesho ubebe majukumu fulani. Kuna majukumu fulani ambayo Allah anajua usipopita hapa hutoyaweza yale majukumu. Allah anakupitisha kwenye maisha fulani. Allah anaweza kukupitisha kwenye njaa, maisha miaka 5, 10 ya njaa, ili baadaye ukija kupata uwakumbuke wenye njaa. Kwa sababu kwenye maisha mara nyingi wanaotuelewa ni watu wa aina mbili. Mtu wa kwanza ni anayetupenda kwa dhati. Huyu ni rahisi kutuelewa. Mtu ambaye anatupenda kutoka ndani ya moyo wake, huyu ni rahisi kutuelewa. Mtu wa aina ya pili ambaye ni rahisi kutuelewa ni yule ambaye aliwahi kupitia mfano wa yale tunayoyapitia, atatuelewa. Tukimwambia tuna njaa, atatuelewa kwa sababu na yeye kuna wakati aliwahi kuwa na njaa. Tukimwambia tuna shida, atatuelewa kwa sababu na yeye kuna wakati aliwahi kuwa na shida. Kwa sababu kumbe wewe mwanadamu hauwezi ukajua kwa nini Allah anakupitisha hapo kwenye hayo mazito ambayo uko nayo. Hauwezi ukajua. Huenda kesho Allah anakuandaa uje kuwa kiongozi bora. Huenda labda kesho ukija kuwa kiongozi ambaye haukuwahi kupitia kwenye shida, utakuwa kiongozi ambaye usiyejali shida za unaowaongoza. Sasa hauwezi ukajua hikma ya Mola wako, anakuandaa uje kufanya nini. Kuna maisha ambayo Allah anakupitisha ili kesho uje kuwa baba bora. Kuna maisha ambayo Allah anakupitisha ili kesho uje kuwa mama bora kwenye familia yako. Kuna maisha ambayo Allah anakupitisha ndani yake ili uzidi kuwa karibu naye. Huenda usingekuwa kwenye hayo maisha, ungekuwa uko mbali na Mola wako. Unajutia, kwa nini mimi niko hapa? Yawezekana hapo penyewe huko ndio sehemu ambapo kuna usalama wako. Mimi nataka niwe sehemu fulani, na mimi niwe kwenye yale magorofa yale, na mimi wenda hapo ambapo upo unapaona ni pa kawaida, lakini ndipo kuna usalama wako. Kwa hiyo jifunze kuwa mwenye kutosheka, jifunze kuwa mwenye subra. Na ndio maana Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, sahaba mtukufu wa Mtume, anasema ya kuwa khairu aishin adraknahu bisabri, maisha mazuri tuliyadiriki kwa subra. Huu ni Umar ibn al-Khattab. Sasa maisha mazuri ni yale maisha ambayo tuliyaishi tukiwa tuko na subra. Yale ndio maisha mazuri. Lakini maisha ambayo utakayoyaishi bila subra, hayo yatakuwa ni maisha ya vinyongo, maisha ya moyo kuzidi kuona unakuwa wa wasiwasi kila muda, moyo wako unakuwa ni wa wasiwasi, shida na kadhalika, pamoja na vyote ulivyokuwa navyo.